بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين. معاشر السادة الأعزاء، أهلا وسهلا بكم ومرحبا في حلقة جديدة مع النبي الجديد سيدنا يونس ابن متى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. رجل من أهل نينوى في موصل. يونس نبي من أنبياء الله الذين ذكرهم الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد، وها نحن اليوم نذكره هنا لنلمح ولنعلم أبناءنا المسلمين القدوة الحقيقية المذكورة في القرآن الكريم. وإسلام بعد يكتاج قصة يوسف نبي الله أيوب سسيفي تتيليز قصة شمتوم يونس ابن متى. ونهوي ni rajulun min ahli Ninawa. Kwao ni kule Ninawa. Ninawa ni Mosul, au wanaita Mosul kule Iraq, ambapo ni majina sasa hivi tatabadaru ila al-adhhani wa ila al-udhun. Ni majina ambayo yanasemwa semwa sana katika vyombo vya habari kufuatia matukio ambayo yanaendelea kule Iraq. Kuna Nabii Yunus ametoka Ninawa katika mji wa Mosul. Kama kawaida yake, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimtuma Yunus kwa ajili ya kutanabaisha viumbe walomsahau Mwenyezi Mungu, au wakajisahaulisha maksudi wakafuata system na mila ya kishetani. Allahu Ta'ala hapendi kumuadhibu mja wake kama hayampelekea mjumbe wa kumkumbusha kwamba ayafanyayo sio. Ndio maana mara nyingi na kariri nasema, wama kunna muadhibin hatta nabatha rasula. Hatukuwa sisi, kwa maana yeye Mwenyezi Mungu, hatukuwa sisi ni wenye kumuadhibu binadamu mpaka tumpelekee mjumbe. Mjumbe amsimamie, amwambie, bwana, hizi sheria umezipata wapi? Ibada hii umetoa wapi? Mambo haya umeyatoa wapi? Sivyo alivyofundisha Mungu. Amtanabaishe kwanza. Akipenda atamfuata. La, amechagua njia ya shetani, hapo sasa ndio inakuja hilaki na adhabu. Na njia ziko wazi. Mwenyezi Mungu anasema, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu tumemuonyesha njia mbili zote. Njia haki tumemuonyesha, na njia ya batil tumemuonyesha vile vile. Sasa uchaguzi ni wake, chaguo ni lake. Achague mwenyewe njia gani katika njia hizi mbili anayoipenda. Alam naj'al lahu aynain wa lisana wa shafatain wahadainahu najidain. Tumemuonyesha njia, na mitume walikuja kuonyesha njia hizo. Na kama mitume hawapo, wako warithi wa mitume ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatangaza. Anasema, al-ulamau warathatul anbiya. Hakika maulama, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Wanachuoni
ndo wamewarithi mitume katika kazi zao zote walizotumwa na Mwenyezi Mungu kuwaletea waja. Kwa hiyo si hoja kwamba ala, kumbe mtume ndo anayekuja kuwakumbusha watu. Sasa maadamu ukishakufa, nani atakutumbusha sisi? Nani atatukumbusha? Mitume wapo, warithi wao, wao ambao mtume kawatangaza kwamba ni warithi. Wa innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakinnahum warathu al-ilm. Kwa hiyo wanachuoni wapo kufanya kazi za mitume alayhimu wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo kaumi Yunus inaonekana walichagua njia ambayo siyo, wakapuuza maneno matukufu, wakapuuza njia ambayo wameonyeshwa njia njema ya kuwapeleka kesho peponi, wakachagua njia ya batil na mwendo wa shaitani rajim alayhi laanatullah. Walipochagua vile, mtume Yunus alayhi salam akaambiwa na Mwenyezi Mungu awaepuke waja hao, ili baada ya kuwaepuka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awaletee adhabu natija ya kuasi kwao. Sasa akawaahidi muda wa siku tatu. Mna siku tatu tu mbele yenu, baada ya hapo inakuja adhabu. Wale wakaona maskhara. Sasa siku zile zile katika siku tatu mtume Yunus ikabidi aondoke. Lakini aliondoka kabla ya kupewa instruction za kuondoka na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Yunus alipoondoka tu, huku siku ya kwanza imemalizika, siku ya pili imemalizika, na ya tatu ilipoingia, ishara za adhabu zikaonekana kama alivyosema Yunus alayhi salam. Waja wa siku hizo walipoona ishara zimekabili, wakaona ala, kumbe Yunus alotuambia ni kweli. Tizama, hali imeanza kubadilika. Bia, environment imechange kabisa. Jamani, Yunus kasema kweli, na sisi kinachofuatia ni adhabu na hilaki juu yetu. Ebu tufanye mubadara, haraka haraka, na sisi tubadilike. Kusanyeni watoto wote muwaeke pamoja. Wakakusanywa watoto wakaekwa pamoja. Kusanyeni wanyama wote waekeni pamoja. Wanyama wakakusanywa wakaekwa pamoja. Alhasil, watu wote wakawa mahala pamoja, wakaanza tadharru, kunyenyekea kwa Mola wao. Wakarudi kwa Mungu hapo hapo automatic walipoona adhabu sasa imekabili. Na Yunus aliyasema ndo haya yako mbele yetu. Fatadarra'u wa raja'u wa tabu ila Allah. Wakarudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wanaeleza ulamao tarikh kwamba mpaka wale ng'ombe na ngamia wao walianza kulia kwa milio yao ya kawaida, wakitadarra kwa Mwenyezi Mungu ili adhabu ya Mwenyezi Mungu kali isije ikawafikia. Si tadarru ya viumbe wanadamu tu, bali mpaka wanyama wanalia, wanaomba kusikitikiwa na kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanyama ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, navyo vinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatusikii tasbihi zao. Yusabihu, kwani hivi vyote yusabihu vinamsabihi nani? Lillah, wanamsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vilivyo mbinguni na ardhini, vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu, vinamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini nyie wanadamu, la tafqahuna tasbihahu, hamusikii tasbihi zao, hamusikii sauti zao. Kama mngekuwa mna uwezo wa kusikia, basi mngemsikia mnyama anavotoa tasbihi.
wanamuomba Mwenyezi Mungu mpaka mvua wakati wa ukame hawa wanyama. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u qatratan min as-samaa' walawla al-baha'imu lam yumtaru. Watu wakigoma kutoa zaka kama nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Zaka nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu. Lakini watu wakija wakigoma wasitoe zaka, Mtume anasema natija ya matajiri kugoma wakapenda mali zao wasitoe zaka, muni'u, basi waja watakatazwa na kunyimwa, qatratan minasamaa, tone la maji kutoka juu mbinguni, kutoka mawinguni. Hawatopata mvua. Wala, na wakipata mvua, zitakuwa mvua ambazo hazina kheri. Zinadamirisha badala ya kuimarisha. Kwa hiyo walaula albahaimi lam yumtaru. Na kama si wanyama, kule kulialia kwao na ndege, basi lam yumtaru, wasingepata hata tone la maji. Lakini kwa sababu ya wanyama, nao wanarehemewa. Wanyama na ndege wanapolia mvua, maji, Mwenyezi Mungu akawaletea, sisi nasi tunaneemeka kwa dua zao. Mtizame Nabii Sulaiman alipokwenda kuomba mvua salatul istisqa, akifika njiani anasikia sauti ya mdudu chungu, anamwambia ya Rabbi anzil alaina alghayth wala tuhlikuna bima faala banu Adam, ewe Mola tupe mvua sisi waja wako, wala usituangamize kwa madhambi ya wanadamu. Hao wanafanya madhambi yao mpaka mbingu inakasirika, tojo la maji halitoki. Kwa hiyo ya Rabbi tupe mvua, usitudamirishe kwa makosa ya viumbe wengine. Nabii Sulaimani akawaambia jamaa zake, erji'u faqad suqitum bidu'a'i ghayrikum, rudini nyumbani. Mnajua kwa nini? Mmekwisha kupewa mvua kwa dua ya wengine wasokuwa nyie. Viumbe wengine wamekuombeeni dua, Mwenyezi Mungu atakupeni dua kwa mvua kwa dua zao. Basi viumbe nao wana maneno yao ambayo Mwenyezi Mungu anayasikia. Ng'ombe, punda, kondoo, mbuzi, hao wana maneno yao, Mungu anawasikia. Wanamsabihi na wao. Kwa hiyo wakajumuika na wao pamoja na kaumi Yunus, wakatadhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipotadhara kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ile adhabu ilikuwa imewakabili akaiambia, basi laqad tabu, waja wangu wamerudi hao, japo mtume wao hayupo, kesha ondoka, lakini tabu wa raja'u ila Allah, hawa wamerudi. Na watu wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, Mwenyezi Mungu anawakubalia na wapokea. Idha raja'a al-abidu al-asi ila Allah sataha nurun baina as-samai wal-ard ونادى المنادي أيتها الخلائق هنئوا فلانا فقد اصطلح مع الله. Unaporudi tu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ananadi na mbia malaika wake, tayari mja wangu kishapatana nami, kwa hiyo msimbughudhi tena, kasharudi kwangu huyo. Sasa Allah anathibitisha hayo katika suratu Yunus, anasema falawla kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qawma Yunus lamma amanu kashafna anhum al'adhab al-khizyi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Hela kungekuwa na kijiji ambacho kinaamini kikanufaika kwa imani yake, kwa maana kwamba hakukuwa na kijiji hata kimoja huko nyuma kabla ya hapo kilichoamini kikanufaika kwa imani yake, isipokuwa kijiji cha watu wa Yunus. Lamma ra'aw al'adhab amanu wa raja'u ila Allah, hawa walipoona adhabu hiyo wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allah anasema tulipowaona hivyo, basi tukaondosha ile adhabu iliyowakabili. كشفنا عنهم العذاب الخزي
fil hayati dunia. Tukawaondolea, wakawa katika amani, adhabu haikuenea tena katika majumba, wakawa salama salmin. Yasa yuko wapi Yunus ibn Meta? Yunus kishafika baharini, kishapata usafiri wa jahazi. Alipoingia katika chombo tu, fa akhadhat as-safina tataribu bihim. Jahazi likaanza kuyumba. Limejaza, limeshehena. Nahodha alokuwa katika jahazi akatoa notice na i'lan. Katoa matangazo, jamani, hapa inabidi tumpunguze mmoja. Na inaelekea kwamba yupo abidu na abidun abiqun, mkimbizi hapa kakimbia kwa bwana wake. Ishara hii inaonesha wazi kwamba tutakufa sote kama hatutomtoa mtu mmoja huyo aliyosababisha dhiki hii. Kwa hiyo tupigeni kura tuone nani tamwangukia kura hiyo tumtose baharini. Kapigwa kura, ikamwangukia Yunus alayhi salam. Wakasema Yunus hatumtosi. Pigeni tena kura mara ya pili. Kapigwa tena kura mara ya pili, ikamwangukia Yunus alayhi salam. Yunus akamwambia, jamani, niacheni nivue nguo zangu nijitose mwenyewe baharini. Akamwambia, la, wewe wacha tu, tupige tena mara ya tatu kura. Akapiga mara ya tatu, ikatoka kwa Yunus ibn Meta. Walipoona mara ya tatu tena, wakamtosa baharini. Mwenyezi Mungu akamtuma chewa, samaki mkubwa mno. Akamwambia, nenda kwa Yunus alotoswa baharini huyo, meze Yunus, lakini la taakulu lahman wala takhdishu azaman, usivunje mfupa wake wala usile nyama yake. Hicho si kitoweo kwako chewa, sio riski hiyo. Sisi tunakutuma meze katika tumbo lako, ili umfiche katika amaki batnika. Hii ni amri yetu, lakini asiwe chakula chako. Basi chewa akatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Akammeza Nabii Yunus. Wanasema ulama, baada ya kummeza Yunus, akaja chewa mwingine mkubwa kuliko yule alommeza Yunus, akammeza yule alommeza Yunus alayhi salam. Kwa hiyo akawa dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. Yuko ndani ya kiza baada ya kiza kingine. Ndani kabisa huko, haonekani. Chewa akawa anazunguka, anakwenda huku akirudi huku, yaminan wa shamalan, kulia na kushoto, anazunguka na Mtume Yunus. Huku waja wake Mwenyezi Mungu amewaondoshia adhabu, huku anampa darsa Yunus alayhi salam. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uwezo Yunus wa kusikia tasbihi za wanyama wa baharini. Papa samaki akawasikia tasbihi zao. Nabii Yunus akasema, kwa nini na mimi sileti tasbihi? Hapo akaanza kusabihi, kumsabihi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Malaika wakasikia tasbihi. Akamuuliza, ya Rabb, nahnu nasma'u sawtan ghariban fil ardh. Al-gharib, fi al-alami al-gharib, fi alamin gharib. Huko katika ulimwengu mgeni, ya Rabbi, sisi tunasikia sauti ya mja ambayo tunaijua sauti hiyo. Akawauliza, ala taarifuna hadha sawt? Malaika wangu, hamuijui sauti ya nani hii? Innahu sautu Yunus alayhi salam. Hiyo ni sauti ya Yunus analeta tasbihi hiyo. Wakauliza, abduka alladhi kana yarfa'u kulla yawm 'amalan salihan, mja wako ambaye alikuwa akirufaisha kila siku akileta amali njema huko, huyo? Kaambia, huyo kamezwa na chewa, tunampa kidogo durus. Wakamuombea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mtoe katika mashaka hayo. Basi Yunus alipokuwa analeta tasbihi zake, sikiliza katika suratul anbiya, Allah anasema nini? Wadhannuni idh dhahaba mughadiba. Na yule dhannuni, mwenye chewa yule ambaye ni Yunus,
alipotoka kwa hasira, fadhanna an lan naqdira alayhi, akawa na yaqini kwamba sisi hatutomdhiki. Fadhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi, anasema Mwenyezi Mungu, wa dhannuni idhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi, alidhani hatutomdhiki sisi. Fanada, basi sisi tulipomdhiki kuingia katika tumbo la chewa, alitoa sauti ya tasbihi akasema. Akasema nini? Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki ila wewe, nimejidhulumu nafsi yangu, ya Rabbi nisamehe makosa yangu. Fastajabna lahu wa najainahu min algham, tukamuitikia na tukamuokoa kutoka katika matatizo alokuwa nayo. Wakadhalika, na si yeye tu, na hivyo hivyo, nunjil mu'minin, wote waumini watakaofuata mwendo huo wakiwa na matatizo wakirudi kwetu, sisi tunawaitikia, tunawaondoshia matatizo ya. Chewa yule alimeza, akawa anazunguka naye. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika suratu Safa, wa inna yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falawla annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Anasema Allah, kama Yunus asingekuwa musabbihun, asingetoa tasbih ndani ya tumbo la chewa, angebakia humo mpaka siku ya kiyama. Lakini ittakhadha batna alhuti masjidan lahu, alichukua tumbo la chewa ni msikiti wake, kamomba Mungu, ya Rabb, ana asjudu fi masjidin lam ya'budka fihi abidun ghairi, hakuna kiumbe yoyote aliyowahi kufanya tumbo la chewa msikiti, mimi tu ya Rabb, leo nakuabudu na kuomba niondoshe matatizo haya. Allah akampa idhni chewa kwamba sasa mtoe nchi kavu. Fanabadhnahu bil'ara'i wa huwa saqim, tukamtoa huko ufukweni na yeye taabani kabisa, kakaa katika chewa katika baadhi ya kauli kwa muda wa siku tatu. Baadhi ya ulama wanaashiria kwamba kakaa wiki nzima. Jafar as-Sadiq anasema kakaa kwa muda wiki nzima fi batni al-hut, mpaka alipomtoa chewa nchi kavu ufukweni huko. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, pale pale Mwenyezi Mungu akamezeshea mti wa yaqtin, kama katika shakli ya maboga. Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti huu kwa ajili ya chakula na vile vile majani yake kwa ajili wale wadudu wasumbufu kama nzi na hivi na hivi, hawa ukaribii mti huu. Akakirimiwa pale Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Angalia ndugu yangu Muislamu, tasbih zinavyofanya kazi kubwa. Ukiona katika kisa cha Nabii Ayub, ni tasbihi ndio ilomfanya mpaka arudishiwe hali yake. Wa ayuba idhnada, ayuba alipomlingania mola wake, nada rabbahu, akamwambia nini? Anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, ya rabbi nimepatikana na matatizo na misukosuko na balaa na ugonjwa, ya rabbi, na wewe ya Rabbi ni arhamur rahimin, arhamur rahimin. Kana kwamba anamnyenyekea, niondoshee matatizo haya ya Rabb. Huyo alikuwa Nabii Ayub alipokuwa na matatizo yake. Basi jibu likaja vipi? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Hii ni dua maalum kwa wale watakokuwa muda mrefu wamekuwa na maradhi muzmina, la shifaa lahu, Mwenyezi Mungu atawapoza, wakiomba kwa dua ya Nabii Ayub alayhi salam. Wale walokuwa tasa mgumba hazai mtu, na Zakaria alikuwa hivyo hivyo, kapitisha miaka, umri wa kuzaa umepita, mke hajashika mimba, Zakaria jaffa al-ud, lakini wakajua kwamba kwa Mungu
kila kitu kinawezekana. Wakarudi kwa Mwenyezi Mungu, anasemaje Zakaria? Wa Zakaria idnada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Zakaria anamuomba Mola wake, anamwambia ya Rabbi, mimi sina mtoto mpaka wakati huu, na kuomba wewe nipe mtoto. Jawabu ikaja, fastajabna lahu, tukamuitikia. Wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto jina lake Yahya. Na kila atakayetuomba kama hivyo tutampa anachokitaka. Kwa Yunus akaokoka, Allah anasema wa arsalnahu ila 100,000 au yazidun, tukamtuma tena kwa waja wangu walofika 100,000 na zaidi. Akarudi Yunus akaishi kwa wema na jamaa zake. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata sunna za mitume alaihimu wa ala nabiyina salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.